As in, is it like songs zimeriliziwa hii wiki as in energy bamba as in I hope you are also being blessed na unabambika unatoa kibaridi hivi kidogo kidogo sibaki na baridi tafadhali. That's why we are here and that's why you are requesting those songs on Facebook JC Sako Show. Good morning also, praise the Lord again. Praise the Lord once more church. Amen. In ile second service wasa wameenda first service sasa in ile second service ama kama ujenda church still this is a service. My name is Miriam Masava and I'm with DJ Nix. Na kama kawaida tunakuletea wale wasanii wameleta mziki, wametoa mziki ile wiki. That ka wiki ile nyatujaonana, tunakuletea wale wasanii they come share with us their story and their journey, how they were able to write this music and also to produce that music. Na kama kawaida today in studio we have the lovely, the very beautiful, the very humble, the very blessed daughter of the Most High. Jani mute daughter of the Most High. Pam. And you know, Pam told me this name, this other name. I'm like, hey, Jesus, Mungu wangu, praise the Lord. Say, I'm like, hey, yo karibu ni umeulimi. Hey, my dear. Hebu tuambie jina ingine. Tuambie, na hiyo jina ilitoka wapi? Na ya ID pia, kwa sababu ya ID si ni Pam. Yeah, tuambie. So, ya ID ni Pamela Gasheri Kajuju. But ya usanii ni Pam Gat 254. Pam Gat ni kushorten to Pamela Gasheri. Pam Gat. So, the other name yenye ulishindwa kupronounce. Jesus. Ni Kare Kamero. Kare Kamero. Inamaanisha tu kasichana Kamero. I think ukinifine hivyo, ukiniambia vile inamaanisha hivyo sasa najua Kare Kamero. Kare Kamero. Sasa najua hata nimeingiza kiasi, so I know I'm good. I'm qualified. Kare Kamero. Karibu to the show. Looking all lovely. Thank you. Yes, yes. You also look good, baby. I know. Ni grace ya God. Wasa usepanga ni grace ya God. Ni God. True. Hello, it's Pam. Hii song yako baraka mwenzangu. How did you ulianza kuimba lini before tufike mziki, ulianza kuimba lini? Me as far as naweza kumbuka tu nilikuwa naimba, like nilianza kuimba nikuwa mdogo sana. Wow. My first music kuandika nilianika nikuwa class 3. Kuandika. Nikumbuka nani class 3. Mimi niko nakimbizana huko na matawa yangu mzee. Sasa hivi unaona? Sasa unaona penye nimefikisha? Wow. Ni God. Yeah. You started writing in class three. And professionally, when did you begin singing? I started recording last year. Last year in July, that's when I released my first song. Okay. Yeah. And so Baraka ni song ya ngapi? Ni ya pili. Oh, nice. But kuna zingine though as in a video. Oh, okay. So it's the first song yenye sasa umefanya. Iko na video. It's the second one with the song, video. The second one with the video. Yeah. Nice. And how is it? How was it producing this video? Any challenges? Yeah, iliendaje? Ilikuwa challenge kubwa because first of all, like I'm not employed, but when niko shule, I'm a student. Sure. So I'm depending on the little money that I'm getting from my parents, ya pocket money ama pesa ya food. Wengine wakikula tu hapo 3-course meal, mimi nasema nitahata lunch, nihate supper, ni save ya video. So that's how it is. Yeah, everything is about sacrifice. Yes, sacrifice and challenges, and you're able to overcome that. True. So tell us more about this Baraka song. What inspired the song? What made you write that, specifically that message, Baraka? Yeah, the song is inspired by the book of Jeremiah 29:11. God anasema akona good plans for us. Then nikiangalia society yetu, unaona wazazi huku wanalia, kuna wajane huku wanauliza God, why have you left me? Sijui kuna student analia hana school fees. So this is a prayer. This song is a prayer. Nilikuwa nakumbusha tu God, hizo baraka zako God nazihitaji kwa sana. Zimekawia nazihitaji. Zitafika. Yeah. In due time. Amen. In due time. Do you have any other thing, any other project you're working on, or do you have any artist you look up to and you like to do a collab with? Yeah, definitely. Especially Masi Masika. She's just my role model, not musically peke, even the life she's living, her personality. I just look up to her. And also Guardian Angel. I love his vibe, like anaweza imba ngoma ikubambe kama we ni youth na pia iku bless, you know. Yes. So ina connect. Ina connect na hiyo spirit ya. So, and also Paul Clement, wananibless sana na ngoma zake. Wow. And Makena also.
ingekuwa ni collabo. Hii ingekuwa ni Guardian Angel, Masimasika, Makena. And Pam. And Paul Clement. Paul Clement, we prophesy. Yes. On JC Circle, we prophesy that this collabo will happen one day. Amen. Yes. Wow, alafu, yeah, kuna wale watu umesema, no, saying that you're still a student. Mm. How do people... colleagues wako sasa chuo wali receive wana receiving ya ministry yako as far as music is concerned. They are so proud. Mm. They're so proud because wako like, you know, we know so many people with these such talents, but wanakaa tu wanasema acha nimalize shule maybe nipate job, but you're doing something, you're making a step, so they're so proud of me. Acha nikikama interview by the way niambia ni wa big up. Ah, exactly. Watu wakabete. Yes. A big shout out to you guys. Oh, sawa sawa. Na so pia kuna wale specific people, kuna wale friends wa chuo, maybe outside school pia kuna watu wamekushikilia ministry yako. Yeah, you can shout them out pia. Nianze, currently I'm working with a studio inaitwa Vinox, inakuanga pale Ungwaru, place inaitwa Congo. Vinox Records, thanks for always standing by me. Your camera is for supporting my music. To me a kalabu. My mom pia and Kajuju hapo Dagoreti na Joana watch. My siblings Johnny na Tiana ni wale watoto wadi like ukiimba wanakuback up. Wow. I do not feel I'm not alone there. Hata kama ni wadogo uko like wow, I'm inspired. So everyone mwenye anani support hata Meru my home, kuna empire inaitwa Genix Empire, they have held me down all this time. Meru yote, media houses zote, Y254, thank you guys for having my back. Karibu sana. And I've noticed kwa hii song unja big up msemu moja kwa hii song. Was it a collabo ama mlipatana aje? Yeah, it's a collabo. Anaitwa G-Boy. Ni Meru, like he's born in Meru but not biologically Meru. So I heard a song from a friend of his and it was Julie Mwanakochi. So nikamuliza, Julie, you know G-Boy, he's a Meru and everything. Akasema yes. So nikamwambia unaweza ni connect cause at that time nilikuwa nataka mtu at least anaweza nishika mkono, you know. Niliuliza watu wengi wanipe collab, man, it's not easy. Guys were like hey, bado but G-Boy came through. Na namu-appreciate sana kwa kumake Baraka where it is. Wow. Oh, bless the Lord. Na mziki yako watu tunapata aje? Niko na YouTube page. Na also social media. Yeah. Nizazi mention zote. Kuna YouTube page, PamGatch254. Instagram, PamGatch_254. Twitter, PamGatch_254. FB ni PamGatch. Na pia niko na fan page naitwa PamGatch254 Music. Wow. Nice. That is nice. I can't wait to drop these jams ababu. Unaona vile tumei pull up mara mbili tatu hivyo. And we pray that and tuna hope wa say you guys you should receive this song with love. What you did to go enda pale your YouTube yake, social media yake, you can interact with Hamo and of course keep requesting the music hapa. And share. Message ya Baraka iende watu. Iende watu. Sawa sawa. Anyway, thank you so much Pam. Your kari wa Meru. Kari Kameru. By the reason ilijita hivyo, kama nikiwa shule, especially high school na primary, watu walikuwa like, atusikiange wa Meru akiimba, wa Meru wajui kuimba. So mimi nikasema nikiingia kwa industry, lazima nijitambulishe na kwenye nimetoka. Which is very nice by the way. Wajua represent watu wako wangi wengi kwa industry. And of course we pray that God ataendelea kufungua milango. Madirisha and every path ailainishe sababu ya ministry yako na ufike pale for his glory. Thank you so much for coming. Thank you for having me. Rudi tena. If you have new music, please do come back. I will. And God bless you so much. Amen. And for the very first time here on JC Circle, Baraka by Kari Kameru.